na community yetu itakuwa na mwelekeo kama sisi wote tutajiunga na chama cha UDA. Mimi nawaomba tafadhali, mnakubali kwamba kila mtu aingie kwa chama cha UDA? Yeah. So mimi naomba viongozi wetu wale wajiunge kwa chama cha UDA. Na tuache kudanganya wananchi na kudanganya sisi watu wa mkoa wa Magharibi. Mnadanganya atijuko na viongozi wawili. Atiweta Salia. Hapana, hiyo mnatudanganya. Mwende mkae chini. Moses Masika Wetangula na Msalia mchague kiongozi mmoja. Ndio tukue serious kwamba tuko na jamii ambayo iko na kiongozi mmoja ambaye sisi wote tutafuata. Kwamba tunakuchagua badala mlete maendeleo mnaanza kupanga 2027. Sisi tunataka wale viongozi ambao walichaguliwa, wabunge wetu wote, Mheshimiwa Msalia Mdavadi, Mheshimiwa Wetangula, sasa hivi ni wakati wa kuambia watu wa mkoa wa Magharibi ni maendeleo gani mnatoa kwa serikali mnaletea hao watu wetu hapa chini. Sasa hivi ni saa ya kuambia watu wetu mmeandika watu wangapi kazi katika serikali ambayo mnahudumia. You should respect the presidency. Hamwezi kwa mnaanza kuongea mambo ya nani ata inherit kiti cha urais ati in 2032 na mjaandika watu wetu kazi. Na hii county assembly ya Bungoma, mimi nataka pia kutoa ilani kwao kwamba ikiwa mtanyanyasa viongozi wetu waliochaguliwa kwa sababu mnawatoa kwa kamati ati kwa sababu wamekuja mkutano ya chama, nataka kutoa ilani kwamba sisi pale kwa National Assembly, wabunge wa UDA ndio tulipatia lida wenu nafasi ya kuwa speaker wa nchi hii. Na mkinyanyaza hao, hata mimi nitaambia wale wabunge wa UDA National Assembly kwamba hii watu hawataki tufanye na wao kazi pamoja, na nitupe maganda ya ndizi. Mtu akikanyaga atauma mwereka. Wale wanataka kuleta vyama ya ukabila, na watu hata hawana heshima na Secretary General wetu. Mahali wako huwa wanatoa matusi. Wanatoa matusi kwa UDA, wanatoa matusi kwa Secretary General wetu. Sisi kama watu wa Mount Elgon tunatoa notice ya kwamba lazima tuwe na heshima kwa SG wetu na tuwe na heshima kwa chama ya UDA. Kwa sababu katika nchi hii ukweli ni kwamba tuko na party leader na rais mmoja. Hii chama ya UDA, it cuts across tribal barriers. Lakini kama mtu anataka kuintroduce kusema ya kwamba hata Mount Elgon, Bungoma yote that we are going to convert, how can you fight the arm that feeds you? MCAs wale walisimama na sisi kwa by election, they mean well for the party. Kuna watu wengine walitia uoka mpaka wakatoroka. Hii vita si kwenda mbele na kurudi. Maanisha if you are in the party, when we formed this party in December 2020, Mheshimiwa Dani yuko hapa, some of us ulikuwa unapokea simu kutoka kwa Simba yenyewe na anakusomea kama mtoto, unatamani kuacha kila kitu na uende upige makoti. This man called Malala hakuchaguliwa na mtu mwingine, ni National Executive Council of UDA that sat down and appointed Malala as the interim Secretary General of UDA. Wewe ukimtukana, you are also doubting the capacity of the party leader of UDA. Wewe ukimtukana, you are doubting the capacity of the President of the Republic of Kenya. Otherwise, Mheshimiwa Ndaboni, tunashukuru kazi ile unafanya, shikana na sisi tufanye kazi vizuri. Nimefurahia hii kazi sana. Na Jessica, naona umejaribu lakini kuja tena kule tuongezee.